kwa sababu kwa haraka haraka nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa naandika dhahabu ambazo zilikuwa zinapatikana patani ni 671 hadi gramu 2775 grams patani, ambazo amount yake ya uzito ni kutoka tani 7.8 hadi tani 13.16 kwa makontena 277. Kwa hiyo katika makontena yaliyoko pale kuna tani kati ya tani 7.8 hadi tani 13.16. Na ukichukua ile ya tani 23.1 ya uzito wa container, ukaacha kuchukua ule uzito wa tani 20 wa container, maana yake kuna tani 15.5 za dhahabu pale. Sasa tani 15.5 za dhahabu ni maloli mawili na ka point Land Rover kamoja yenye tani 77. Sasa imagine loli mawili na ka Land Rover kamoja au ka Volkswagen ambako kote ni dhahabu kamekaa pale. Maloli mawili ya tani 7 yanaleta tani 14. Tunabakiwa na tani 1.5 labda pickup. Umezipaki pale zote ni dhahabu katika language ya kawaida. Na hiyo ni kwa makontena 277. Ninajua kuna tume nyingine ambayo inataka kujua ni makontena mangapi yaliyosafirishwa kama alivyouliza father pale. Lakini kwenye ripoti za Raflafu huwa wanasafirisha makontena kati ya 250 na 300 na 300 zaidi kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni zaidi ya makontena 3,600. Ukizidisha kwa tani hizi, maana yake ni tani 171 hadi karibu tani 200 za dhahabu. Ukizidisha kwa miaka 10 utaona ni dhahabu tani ngapi. Ukizidisha tangu mwaka 98 unaweza, ambao ni miaka 17, ukazidisha utajua ni tani kiasi gani na ni trilioni kiasi gani. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri ile kamati nyingine, hatutaki kuiingilia. Hawa wamemaliza katika upande wa analysis, watakuja hawa mambo ya kufanya ile sheria, amount ya makontena na kadhalika, ili tujue exactly. Na hapo ndipo ripoti yote ya hawa wataalamu itakuwa imekamilika. Lakini ni kitu cha kuumiza mno. Ni cha kuumiza, ni cha aibu. Na nilifikiri Watanzania wote kwenye hili tushikamane.